bro. Yeah. Bombo class. Bro, hapana, mimi sita kubali vitu zinaga red red na ma yellow yellow. Vitu za brown brown. Menza mashonde sasa. Is that true? Hey bro, me taste the iskia. Okay, clearly ni te ya Islando. Hey Bazzu. God damn! God, ati Bazzu. Hii na kazi ile asali zinauza kwa nini na na Masai. Ati Masai bro. Fuck. Sija iskia brand kwa hii show. Ani double Z ujue ni Z. Hii na kaka kuzima by the way. Bazzu ya double Z. Bazzu, big man Bazzu. Bazzu, big man Bazzu. Ama ni Bazzu. Bazzu. Brandy inaondoka na viazi. Brandy? Si inaondoka na brandy. Eh kwenda. Zika super high hata ni. Sabibu. Sabibu manufacturers Thika Road. Eh ni Thika Road. Mimi nimejudge the book by its cover. But acha to feel kama my throat will judge it. Ele haya kutoka moko hey nice hey lakini inachoma inachoma mimi na sikia kakofiti ilo ja dawa ya homa bado hii hapa 10 over 10 big G imeshinda kwa jua. Mimi kwangu, it is a surprise of the century. 10 over 10. Kako sa. Good stuff. Tennis juni, ni coffee. Ni kama ukule coffee. Ukule coffee kavu. Mazi mi nimejudge kitu by its cover itself. By the branding itself. Mi nimejudge nikajui kitu by the apana itakuwa. But the taste itself enye kwape by the kofiti. Ha, inaonja vibaya. Inaonja vikuwa nini. Sasa umekaje glycerin kwa pombe na grape flavor. Tuliongea hii mambo. Lakini kuna glycerin. Hii mambo producer. Literally likata unafili ma grape. By the way unafili ki grape grape. Glycerin whatever that ina testigi but unafili ko fiti. Kuna vitu zile si za kuweka kwa pombe. Mekunyoro uta aje sasa. The magnitude of the sweetness of yeah, it is alarming. Yes. Yuki ukisikia fundi wako akakwambia acha nifike hapa kidogo. Maendea Bazzu. Maendea mapenta wa topa kama wewe. Maendea Bazzu. Kasunda hapo. Kwapo. Niegora kwa Bazzu ni. Brother okay. Big man Bazzu. Bazzu big man Bazzu. Big bang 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 Bazzu. Maendea inonja Hennessy na umbali. Ni Hennessy. Ya mwitu Hennessy mwitu. By the way, I'm surprised sana. I'm perplexed. I am disoriented. Bamboozled. I am bamboozled. Ini Hennessy mwitu. Kama unajisikia. Kama mama kwako ni kienyeji, unaweza mchocha ini Hennessy mwitu. Unatafuta konya kwenye imeangusha huko Marsabit Plaza, unaweka Bazzu, unapelekea kienyeji yako. Leo nimekubaya Hennessy. Chupa za unapiga mechi mpaka kesho asubuhi.